pamuda. Hallelujah, hallelujah. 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 Mokosi wangu. What do you have on the call? Amen. Amen. Pamuda. Amen. Nani yako hapa anataka kupewa kubadilika? Kubadilika. Ewe mkozi wangu. Ukiguzwa kuja hapa mbele. Amenipa muda. Haleluya kimbia mbele. Amenipa muda. O Yesu wangu. Kubadilika. Ewe mkozi wangu. Ewe mkozi wangu. Na leo usidanganye Mungu. Amenipa.